Hello watu wangu wa nguvu, baada ya Rashinian kuweza kudisclose katika interview moja bomba na commentator 254 aliweza kudisclose kwamba angempa mpenziwe a flight to a certain destination. Na mnajua vyema kabisa hii wiki ndio wiki ya Young Brad Kamotho atakuwa kihava his birthday. So hii ilikuwa ni njia moja wapo ya kuweza kumsurprise before apate mega surprise katika birthday yake. So katika ukurasa wao wa Instagram na TikTok waliweza kushare video wakiwa Mombasa Nyali Diani Beach wakicelebrate their love being together. Kama mjuavyo, this young couples wamekuwa pamoja na wameweza kufanya vitu vingi wakiwa pamoja, ambavyo katika pale YouTube imeweza kuongezeka subscribers, content zao zimekuwa zikifanya vyema kabisa, na pia wamekuwa kioo kwa jamii, kwa wale ambao wanataka kuenter into relationship. Wameweza kuwa motivator kwao kwa kuwawezesha kwamba wanaweza pia stahimili katika their relationship despite challenges, despite maruma za watu kuweza kusema kwamba watawachana, ila wamekuwa pamoja na wamezidi kuonyesha mapenzi ya kiukweli pamoja. Guys, that's all for today. Please kindly subscribe.